Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer siku ya Ijumaa aliahidi kuendelea na wadhifa wake baada ya uchaguzi mbaya wa mitaa ambapo chama chake cha Leba kilipata pigo kubwa kote nchini Uingereza, huku wapiga kura waliokata tamaa wakiunga mkono vyama vya mrengo wa kulia na vya kitaifa. Kura za siku ya Alhamis, ambazo zilikuwa mtihani mkubwa zaidi wa uchaguzi kwa Starmer tangu Leba ilipowaondoa Conservatives madarakani mwaka 2024, zilimwacha kiongozi huyo wa Uingereza chini ya shinikizo kubwa baada ya chama hicho kupata pigo la kihistoria katika ngome zake za Wales. Pamoja na chama cha Tories, Leba pia ilipunguzwa nguvu na chama cha Nigel Farage cha Reform UK kinachopinga wahamiaji kote Uingereza, na ilishindwa kupata mafanikio yoyote katika utawala wa chama cha kitaifa cha Scotland SNP kaskazini mwa mpaka wake. Hata hivyo, Starmer ambaye amekabiliwa na wito wa kujiuzulu kutoka kwa viongozi wa vyama pinzani na baadhi ya wabunge wa Leba kwa miezi kadhaa, alisisitiza kuwa hataondoka na kuingiza nchi katika machafuko. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 63 alisema matokeo yalikuwa magumu sana na hakuna njia ya kuyapamba, akiongeza kuwa yanapaswa kuumiza na anawajibika. Wajumbe kadhaa wa baraza la mawaziri walionyesha kumuunga mkono, na ukosefu wa kiongozi mbadala dhahiri umepunguza hatari ya haraka ya changamoto inayoweza kutokea. Farage ambaye chama chake kipya kimeongoza kura za kitaifa kwa zaidi ya mwaka mmoja na kuchukua idadi kubwa ya mabaraza ya Leba na Conservatives siku ya Ijumaa, alitabiri kuwa Starmer ataondolewa madarakani ndani ya miezi michache. Mbunifu huyo wa Brexit alidai kuwa uchaguzi huo ulionyesha mabadiliko ya kihistoria katika siasa za Uingereza. Farage alisema hawakuvunja tu ukuta mwekundu, akimaanisha ushindi wa Reform katika ngome za jadi za Leba kaskazini mwa Uingereza. Aliongeza kuwa huko Essex walivunja pia ukuta wa blue, akisherekea ushindi katika kaunti ya mashariki mwa Uingereza ambapo Tories walikuwa wametawala kwa muda mrefu. Nchini Wales, Leba ilipoteza udhibiti wa serikali iliyogawanywa kwa mara ya kwanza tangu bunge la Cardiff lilipoanzishwa miaka 27 iliyopita, huku kiongozi wake huyo akipoteza kiti chake kwa aibu. Wanaharakati wa Plaid Cymru ambao wanataka uhuru wa Wales kwa muda mrefu walishinda viti 43 wakikosa wingi. Reform ilifuata na viti 34, ikiacha Leba katika nafasi ya 3 na viti 9 tu, jambo ambalo ni aibu kwa chama ambacho kimetawala siasa za Wales kwa karne moja. Miaka miwili iliyopita, Leba iliwaondoa Conservatives madarakani kwa ushindi mkubwa katika uchaguzi mkuu, lakini imeshindwa kutoa ukuaji wa kiuchumi ulioahidiwa na imekumbwa na makosa ya sera na kashfa. Vyama vipya vimefaidika huku Waingereza wakikabiliana na mgogoro unaoendelea wa gharama za maisha. Takribani viti 5,000 vya mabaraza ya mitaa ya Uingereza, chini ya theluthi moja ya jumla ya kitaifa, vilipigiwa kura siku ya Alhamis, pamoja na mabunge yote yaliyogawanywa nchini Scotland na Wales. Kufikia siku ya Ijumaa jioni, karibu mabaraza yote 136 yakiripoti, Leba ilikuwa imepoteza karibu madiwani 1400 na udhibiti wa mabaraza 33, huku Reform ikipata karibu wabunge 1500 wa mitaa. Chama cha Farage kilikuwa kimechukua udhibiti wa mabaraza 13, ikiwemo maeneo ya kihistoria yaliyodhibitiwa na Leba. Wakati huo huo, nchini Scotland, huku karibu matokeo yote yakiwa yametoka, SNP ilishindwa kupata wingi, ikishinda viti 6 vichache kuliko mwaka 2021. Lakini chama hicho kinachounga mkono uhuru kilikuwa na imani ya kuongoza serikali iliyogawanywa kwa muhula wa 5 mfululizo. Nikiripotia Rubaa za Kimataifa, mimi ni Abdul Nasir Mwita.